ge kwangu kiungeni uwa binadamu anza kuchukia kiamu wao. Aha, naam. Bwana Sam. Naam, vipi habari? Nzuri tu, wazima uko kijijini? Sio kuwazima kabisa kule. Oya. Ndugu yangu, mbona sasa hivi mapema mapema wapi tena? Ah, naam, si unajua asubuhi bwana mimi nimeona ngoja nifanye mpango. Nikahangaika hangaika kutafuta kazi bwana. Kazi utapata wapi ndugu yangu? Nikakuta kwangu kuna sehemu utatangaza, nikakuta baba anahitaji watu wa kufanya kazi katika kampuni yenu bwana. Mimi tuliweka matangazo sehemu mbalimbali. Lakini kama siku mbili zilizopita ndio ilikuwa mwisho wa haya nashukuru kwa kitu. Hata hiyo ndio kazi ya kazi. Jini mpaka uwe na ujuzi na uwe umesoma. Sasa wewe una ujuzi na hujasoma kazi unapata wapi? Wani wewe unaishi wapi? Mimi naishi hapo kama unashuka bondeni, kuna njia moja bondeni hapo kidogo. Kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Bwana Salehe, sijui kama utakuwa unamfahamu. Salehe bondeni, Salehe. Eh, hey, ndo ndugu yangu bana. Ndio ndugu yako. Ni mkoa mmoja yule ndugu yangu. Bwana Salehe mwizi sana hapa. Eh, sasa leo hapa kashindikana rafiki yangu. Kazi hapa utapata. Hey, hapa lete. Pakia. Lete pakia hii. Ah, hii hapa hii. Lete. Haya, inua kuto huko. Inua huko. Haya. Haya, lala. Hii safi sana bosi wangu. Oi, yengesia. Hai, burugu, njojina. Kubaliana na hiyo kitu. Ukiangalia huko ndani tupo wawili, huko njiani nitadondosha vipi mimi na akili zangu timamu? Kwani watu wadondoshi njiani hela? Wewe sema vizuri bwana, katatafuta vizuri bwana hela zako. Kama vipi mimi ni wewe niache mimi niondoke. Mimi naenda wapi sasa? Mimi naondoka zangu ila mwizi mtamjua. Mimi nishakwambia mwizi mtamjua. Bwana shtumu kwamba mimi mwizi. Mimi naondoka. Hai burugu nyorina. Sare mwenyewe bwana ndio huyo hapa. Wewe ndio bwana Sare? Eh, ndio mimi. Ah, naitwa Afande Zumo kutoka kituo cha kati. Kuanzia sasa uko chini ya ulinzi. Afande. Niache. Sisi yeye. Na hizo pesa kuna? Nitakuwa kwamba nikataba na mimi na mimi. Na kuacha leo. Ubakie hapa. Kesho ndapofika hapa jioni, kuna pesa. Nikukute huko hapa ndani. Manenge kwangu kiungeni uwa binadamu anakuchukia kiamua.